Kwa majina? Rashid Ali. Mm. Umefanya hapa beach miaka ngapi? 16. Miaka ngapi? 16. Miaka 16. Mm. Nataka nikuulize swali. Ndio, niulize. Hapa Mombasa, unaamini kama kuna majini? Iko. Hebu nipe kisa moja. Kisa moja, kuna jamaa fulani hapa, sitamtaja jina. Jina liko kwa mabano, lakini alikuwa anapenda sana warembo. Na mfanyakazi mwenzetu. Na siku alipata mama hapa amevaa buibui vizuri. Akamtongoza mama akaingiliana. Mama venye alipotea, staili nyingine haieleweki yani. Kufikanae tu hapo juu kwa barabara, mama alipotea. Ati mama alipotea. Mama alipotea. Walimtoa hapa beach. Na huyo mama huyo tu akaja akatokea mwingine pia. Huyo the same mama huyo akatokea mwingine na pia akapotea hivyo akiwa kwa boda. Kwa hiyo majini ipo. Kama haipo haja kutokea, kile kama kutokea ipo. Kwa hivyo imesha ipo hiyo majini. Majini ipo. Iko. Oh, lakini sasa wewe kwa hivyo utaki mademo beach. Mademo beach? Yeah. Nataka kinachagua. Wanataka lakini unachagua. Unachagua. Sasa utajuaje huyu ni jini na ule si jini? Uwezi jua. Hapo ni Mungu tu akusaidie. Mungu akusaidie. Yeah. Kama jini poa, kama si jini poa. Yeah, kama jini poa, kama si jini poa. Lakini kama ni jini ni mbio pia zitaleta za ukoo hapo. Ona mbio kuliko jini. Na kiimani nina mbio. Yeye kiimani lakini kuliko mbio, jini. Kuliko jini kiimani. Yeah, let me know what you think down below the comment section.